marathon yang tak boleh ikut mario, apa kau suri? Aau, wain tak boleh konyora FBA guan, apa boleh gama mnyo kibiata, kurang sense miri apa muran, apa boleh kurang sense miri apa nyeruka, konyora ciringi, ciribu, cimi satu, itu cian tak boleh cikoba etiketi, buna buna kerbau yang tak boleh kerja, nubusuam mameneu apa di Olympics. Nah itu an Joshua kedok. Nilikuwa tata kabu changaji, ikawa ikona milima mingi, lakini nikanjigaza. Sasa leo penye nimekuwa, nimeenda nikafanya mazoezi na nikalilagizi mwili poa. Sasa mwili karudiana vizuri. Nilifanya kumaintain hiyo speed yao, nikajikilio katika paki ya kwanza. Nimesikia mwili nazonga tu, nimesikia mwili kwa sawa. Nitaendelea na kujipanga, naomba Mungu tu aniongoze. Kwa majina naitwa Naomi Chebet. Kwanza nashukuru familia kwa support, then pia nashukuru Petika kwa kutuorganize hii race. Kwanza leo imekuwa perfect, njia imekuwa smart than last year. Then nashukuru all coaches yenye tunafanya mazoezi pamoja. Betika na community leo tuko Eldoret for Wasingishu Half Marathon, being the second edition. We've seen a lot of talent, we've seen world-class athletes participating. And we would like to support these sports persons as much as we can in every way. But by doing as many events as we can, giving them a chance to participate and compete, and it also forms or acts as part of practice for them for bigger world events.